Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kuwasalimia binadamu wote aliye hai, kwa sababu sisi sote ni ndugu. Jamani, mimi napenda kuwakumbusha kitu kimoja, ndugu zangu wa Kenya. Siko hapa kuwakashifu, siko hapa kuwatukana, siko hapa kuwakosoa. Lakini kitu kimoja mkumbuke, kwamba hakuna aliye mkamilifu. Sisi sote tuna mapungufu. Halafu kitu kimoja natakiwa mjifikirie, ndugu zangu wa Kenya. Msitumie nguvu kubwa kumkashifu mtu, kumtukana mtu, kumdhihaki mtu, kumzushia mtu, kumharibia sifa yake mtu. Kwa nini hiyo nguvu kubwa msitumie kwenye kuijenga nchi yenu, kuleta maendeleo, mpaka mkaondokana na hiyo adha ya kuandamana kisa bei ya unga imepanda? Mkaacha adha ya kuandamana mpaka mkapelekea ndugu zenu wakapoteza maisha. Kwa nini hiyo nguvu kubwa msitumie kwenye kupambana na maisha? Acheni kutumia nguvu kubwa kwenye kupambana na mitandao. Mitandao inawamalizia pesa. Mitandao inaleta umaskini. Kwa sababu wewe unaweka bando, kipato chako ni cha hali ya chini. Unataka ushindane na watu. Unataka umtukane mtu, umdhihaki, umzushie mtu. Wakenya wana nguvu kubwa sana kwenye mitandao. Sawa, tukatai, kwa sababu mmejaliwa kuongea, mna vipaji vya kuongea Kiingereza cha kwenu. Lakini kumbukeni hivi, binadamu haishi kwa kumkosoa binadamu wenzake, anaishi kwa kumrekebisha binadamu wenzake. Kinachofanyika kati ya nchi na nchi, kwanza natakiwa mkae chini mjijadili nyewe wenyewe. Au wanaoitwa wanaharakati waliozuiliwa, kipindi ndugu zenu wanapoteza maisha kwenye maandamano, walikuwa wapi? Kwa nini hawakusimama kuwatetea ndugu zenu waliopoteza maisha? Waende kumtetea mtu mmoja tu anaotaka kugombanisha wananchi, anaotaka kukaribisha ushoga nchini, anaokuwa na marafiki na watu wa nje.